tous ceux qui sont fiers d'être comme rien et qui croient à la couleur verte de notre drapeau. L'Afrique c'est ma grand-mère, et le Comore c'est ma mère, en plus elle est la meilleure. Les mains en l'air pour s'allier à son excellence, monsieur le président de la fédération comorienne. Tout qui s'aligne très très fort comme ton bandeau international, Dieu très fort de sa génération. Levez-vous, levez. Il faut aller en avant, c'est la carte des Comores. Aujourd'hui on va gagner. Je pense pour Abdoulaye Ba. Restez toujours prudent, c'est la carte des Comores. Aujourd'hui on met le feu. En hommage à mon frère Camille, l'homme qui a créé la marque très efficace. On dit Camille, respect. Wangalizi wahe Facebook FM, weshilizi wahe MSM 13, neze radio unaanya na neze siti mbali na mbali, mjunrohu numasiwani Komor, na nyimjunrobo nze, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngasina anwan mshinzi ikaunga rjo hibirlaru madakika 25 na mengo miraru rikaze yabo dele suala la federasyo ya Komor kungumano la mpira wa mdu wa Komor iliho yejuma jejao ngarilindao esalakanti wajewa hezesheo shaho wa Komor ngarilindao na mtreneri wa nyumeni Mfomonti inu, manager amfuan, ya je, ya wangali ye wawana, ya waheze wana juu. Shakabla onji ya humbani izo, la mivanu mina li Abdunkuba, na ubedi la himshangama, rimjuzeni rire kwa zito emnepindi woy, shangar joko kanepindi maksus, ya husu, E mashirika daula, ijomkiniri hadisi na nyingi wakazi, esujerjo kahumika nivanu, rihadisi vazima. Ekaye mnepindi wa spori woi, rimuhadisi vani. Kartina anwani inji, asarumwe federaso ya mpira wa mdu wa Komor, salakant, rijua okaya, ilande bera muya hensi, au kashilandeshi anzani sao, o wana hensi. Ilade marongo nzima ya bakisha po masiwa juvanu, riwona nao rasi, remadhuama na hatu, ruwalo hule, emasiwa, bali, hata na maore, ngaritanganyeho arumaze nongo nzima zinu, hinde nrongo moko yoke ritafautisha siwa Komor. Hena mruyeka na huba tangabo
Ware maoni kriz e kasa la kantishi ndwa jabu ya kanga wanrokoka na hamata wende la pitale kari shindi hahamu yoto hanza ufahari no mzima wa hens. Ari landavi rika ndavare ndonda. Rika urasina ushini we rire mama bishenda kwa hata. Rele la morisi ye rire makume kwa hata. Ngabo sukurare mama bikume na matano. Yoti basketi sheyo futu. Ngabo hakika ya mgu. Hoja daraja wamba komorarisa wa yena Ghana. Hawarisa wa yena Kameruni. Na walata ngarishindao. Aa. Na uremazima espori ya Komori ibasauha ika ibasauha henna tamrukoko ya kauvasa mshili lejilahahe desalakanti suku salakanti rao ya wanungu wakazao dara wanruaka zaza parizahao wanruaka hamabala nguwa obonze ekangwa wanungu warao wala hiki wananyao shala mjua uka. Emani ya veri ya lomu unurangu marindi, emani ya marunda, mihandaya, hene nrusha veri. Ngashi vazi wawo, harumwe mabare rangu haha yate kapitali, kwa suilata mtsuje, hahone sa ufahari, wahe Daula Komori. Daula Komori kaora ngoma haziwizi ilina tsanu, wakati iyo raisi Kolonel Azal Assoumani, deaka raisi wahe Daula Komori, yondo wakati ye Komori, ya kautilwa haruma ye FIFA. Ritilwa harumwe marengwe ofisiel ya sipor ya milikishe ye mhu watu, mbaba hatu, mjomba hatu, mwanzani watu, Turkisalimu kawo ye wamba mfauma bavu. Hakingia esuwayambi ya kane Komori harumwe spor Turkisalimu hashindi hamalaze surambio. Ngari wonao ze loteli za hatu. Enamna zijao. Ekaramba loteli tsanraya. Ekaramba lwe moroni. Neze loteli mbali na mbali. Ni wakativa jawa jenibanu. Ya kibahe enti kaururumuha. Rijua uke galawaika upulwa. Hafitina. La hete la mitami huli wea bangefanyi wawo, ye galawe kakaribu netere, enti majira ni watra fitna, wa rumaze rezo, wa hadaye rejimu ya kabani, ya medabda Mohamed Sam, wa jomo we galawa, ilie maturismu. Maturisti wa joka huja. Waje wa dhuru yenti, shawati jilie galawa. Habo rilone, shiwanze husha spore. Monao letu rilo mitami huli mjini. Na monao leturu, lilio harumwe stadi ya moroni, na monao atayenda ula irenge anzma, ifanye tere ya maduzini. Hasiba mudavwe salakanti ya hatu ya heya. Inde manu wazima wakwe daula, wosaidia, hena raisi ya javanu, haka wana hususwan ikililudhwanini, hususwan Azali Assoumani. Wasebi yao esalakanti. Hata yemhu wahe FIFA na mjua uka hata hadhuru Blatter, sick Blatter. Hadhuru yeti ya hatu. Womrikao yembali wani ya viyona ma sekwirite zaidi ya mengo miraru majayishi. Wena teka kiriwenda Turkisalimu. Kofahari, no starabu, no kabaila wahahe, no unatengweni, no mjulihaniha. Hasana haja nera isi uobanu wakati yue dunia kwa jaka uramba wa Komori wa mbaba mkweli Komori inuti espor ibasangu. Kamu nawezi wanza zafutu za kahunu. Alhamdulillahi rabina alamina. Zene ya giriaji. Zinji kabisa. Ze ekipu za spori za kahunu. Zani so juli hani habonze na hundani. Bahata bono komo hato wanashe kumru yaka wajua. Mafutbaler. Wakirelu ata ekipu za mipira za kinruzade. Mono hato wazaze wa volo volo. Walonji ya wera mipire namne spor. Nena mna Turkisalim. Ya basau haye spor ya futu. Hunumasiwani. Yako kwezi.
utukufu. Isala kanti kana huba huwa na wakomoro, wakautusamu harumaze kipu nkubonze, wakubali, waratize kipu zahao, wajewa heze bera maheti, watina mshahara, watina nrongo itoka yonti, shama elezo Turki ne ekipu ya hao, ne matreneri wakao, washindi, waeleza, wanahe komoro, waelewa, ya ukaya inde bera mahatu, wa maore, waeleuka, aferi za politiki zitinjie spor, haukasi masi wa mane, wana maore waka utosebera na uhezale jimbo la taifa. Uofahari woko, karna ujue tarehi hiyo, ritweza misa, baba jatotwa nyumeni, ritojua wala mbebe ninda huwi, hari wasomo spor, waje warangamizize e federation, waje warangamizize le picha zima la kwanza miso wa Komoro. Narambao la tijau. Tijau haukayato walo farantano walo imo. Waka udeplase we tinzabie. Wenda bonze. Wenda we shangiria wananyao. Ekipa salakanti. Wananyasi wasomo bonze. Salakanti ngerao. Wobalaye beramu. Washindana. No wanruwa lo harumenti iyo. Haone sokasi wa Komoro. Sina ufahari. Ekawa uzima huo. Unoranganyiwa. Hafaida za nafsia. Ya woe Komoro hakika, ngarendura alate, pengwa zima, harumaye tikao, ika udo. Mbabio karijeba nafasi, wanura mandasi, ikao risimbuha, haukasidu wanura nuhara shangira Turki, rangu 2005, rangu serteve ujalabara kefem, rishangiria, hata imajueri wa salakanti, bade msemtrezi, yu alabaraka, renderi warende sina msemtrezi, no mono, wakati rakona mesema la sina gana, mono e majueri wao wajantujini wa dhuru. Ha amri na juhudi za Turki ne la baraka FM. Hauke komunikasyo ya la baraka ne msem 13 isababisha wakomori pia waelewa. Hata estadika ujaza wanuko ajaka uhunrazebie. Yo pia yo hamu ne mahaba ya Turki. Ilola handani derje wanuarege masuali. Labili. Abu karibano moza federation ga rizijua au karika uzidunga. Ban Turki, kajaka huende se federation ha diplom, au ka diplom yoke unduntsi. Banu, bana raisi ulio ya abo Muhammad Sedathman, Sedathman, husomo, we ujisa, unyongo hanro, uzalwa ni makabaila, ubala diplomata huishie za Obama, shaha usikitifu, we kujujere, shahi tswa shaha hongisho na droa hoe tswa ni haho ya sport, shaha surletere, badi kutujuli haniha, na we ya upanga ya ulela taho asulishavo, Turki, zenrongo watuofanya Turki leo, yu amande hadisi ya ikililu na sambi, nazali na sambi, dena mnenu iyo, wani zofanyao boseda aliseda thumani utofanya jamkatasini ya legeni nguvo womkate utolotilo siniani ufundwa nesinia na wesha womro legeni wende ya viso abontina bojuu na wende ukarna ukubali homne jana huwasoma rikubali yoka usomo wetide wasoma parazari. Shawa somo wenji wa sporwana wetena. Shawa kubaluka ya mfoma bavu. Turki salimu, aa, kabati jayaru mwesporu. Harumo mpira wa mdu. Hakika, hatenda ulawao nguwa hisio. Shango non zero iliho. Wondo wa msanksione, hata ya sababisha demisione. Nguwa rawe nafasi shawa juwa ukaya. E ankiba hekomori ya liso siha. Homrengo zedhuwa manase dali Sedathman. Horenge federation. He namru, yeti toshiloka na federation, banuavo Turki ya kahupanga, wainata wawasulia, wawe problemu zaajili kawo, Turki kajaka na halatui, rikwamba leongo cha hukonseli, ni mruwa mandu wo, ya buwe Komoro, arume marengo ya kilemengu, ya utowa yema tsoe marongo, rikwamba leo, gojo yabu ulumni kamastehi, shakarja joka leo, ngoboronko,
Ike tota, tota, yo marque ya ballon, tota. Tota yo marque ya ballon, ya mpira. Toto impo. Itoko bidu yele okaya, eba numruwa impo. Ikawo woyi, hakadhwa mana wahe shahula shabiro poro. Yeto tenaspori dahu. Woko wo volka ye uruwa mikoba. Haja haro kaya e dhulma yako la duwa nino empu haka rongefuru ni sevolka. Wawo mrenda prezida. Manata toa hirofu mbuni. Ye prezida. Valenda ila ya fumbuni. Etoile du Sud. Haka prezida wa Etoile du Sud. Gabo mwana hunu. Ikawo ye kaba ila mhu. Omba Hamidu Sedi bwana. Surnom Peme. Omongo ni mwema raisi wa bombo njema. Hata jana mumo na rumaze neti alhaji mpeme. Mahibala mpeme na tota osawa. Kweli bwana Sedali, Seduthumani, usomo. Gwendo warenge tota. Ikaho direkteri wa shahula shabi rahola duani. Ujawe namna ya ranganya ye empo. Kutujo kawo mtamala jaiwe kondo uzimahe enti rakanuo. Kutuangalo kawo ngutosho nga yomingilie. Yethamana hesala kanti mwono wekazi bahani. Tawo wana hesala kanto wenji wapuhaze mvu. Yanture neri. Nema kochi wakabu. Wapuhaze mvu. Wasawa demisione. Wasawa puhaze mvu. Woyimana yaso maujoka huja. Washihansa mwe tanra. Rongo miyazi mgu ya ruri yeheze juu. Ujoruda puhaze mvu. Haukaya ye ekipu ya uzingiza. Uyoti ekipu ya ushinda, ukaunga una ekipu ya utotuala za ekipu za hao. Haukato taa, wekati na bezwe nati, leposho la heli jaye, ya unerese taheze bie, ya favorize volka, denge waja wakume. Hauke ajali, ituali sa fomboni kulibu. Ya fomboni mwali, ikawondo waja wahanda. Wabidi wende wonze, wenda wawatoa wata volka, ikawata kwati wanejuu, tota hau swali tene shekundisha hao. Vahore nge wo volka utaho etwani. Udiwaze masolaha he sharia. Shamono. Ye FIFA wende wa rejete. Ye banu volkanu ndawa. Vanuri dunguze mungu zake hunzo raporo waja. Uwa hunra fomboni. Vahoko haa nanswa miheni babo jomkinu keyo foti. Mnafo tekniki. Yabo yu manzishi. Naboka ujuwezo waka uremba. Haukabanu pira wa mdu we surangi yonzima. Kwezi, darambao, wanama warengi. Mohamed Said Uthman. Mohamed Sedali. Sedali, Sedali. Yosa wa Mohamed Said Uthman umzewae. Yomru ujwa herumia. Hawka umru yaka mtukufu, yaka waziri bani. Na uimwa na mtukufu, ya abidi ya tikubalile joru la tota. Na njo ye leoka. Ustarabaho wonese, baba nuye vice president mwala, kawa atolwa. Arumwe spori, makatitayo, ye mzuwani hatoolwa, ye raisi wa bombo njema, hakayawo, hatoolwa. Nukama jakabaya, wale utijoso meswa komoru jinga, baba nwe kamru hatoolwa, nukabenda arumwa fair penali, ye mahakama ya penali ya moroni, tribunali ya moroni, ya lao kwa donja nungo za moni za spori, wauka na baraka. Hauka ilo, ilo tewe mausususu, ezifaza hema rengwa hiyo maili, wa utowa, ya watu otolo jo watolo watwe, shema notu anzola wenri, leze profu lo nizo yabo, reloke federation yyo mbadziwa, ngwe itumio. Na abongo ilo suraya ye kipi lala, ye surai lala, ye nti lala. Hauka kutushilo jere kutine marifa, ne jirma, hama turki salmu ya uzingare federation. Karadhi, Sedali Sedi Uthman, ukeradhi, uyelewe ukaya, mahakama moroni, wawo, tigo wajo unika haki, ne are wanikiwa, ujujuma wanikiwa, yuye nrabo, ukangarujua ukaya, madhwama na mahakama, waunike jujuma, wawo wakarumwe federasyon, wakama vice-presida watolwa, warudi wakaruma sheka yoshaju, shaukwafe, watolwa, hanrongo zinji za parihanavu. Waole ondo wahambio kaya shitaki ya rume parke ya moroni. Bagarujo huu ni kahaki.
na abuja na kwa jazifanya eka turki hebi ema na tushitaki wenri ema ne FIFA watu humtowa uwa msanksioneri noriwono wa sanksionewa ne FIFA riwono wenji wanja prizo wa sezisewa ema na woi atu sezisewa ne zabari ema na zali woya jajuzi atu msanksione au ya mshitakini woya fungo wano eka hebi Shaunu plevusheo, mapanga wa andru, arumaze, zerezo, si karina upasheo, karina uda wa andru, shaka rujo ukaya, kumaravi, he juhudi ya Turki nubani ya wasulishenti ino arumwe sporo. Kumaravi, hauka urenge mze waho, fundi waho ya utowe marongo wa matsoni, kufonde wa andru, wena tota, nguwa mtendao shere. Na si karina ukubali, rike na mo, Rijuwawe juhudi tukie fanya vanu rimbe uhe ya roho rwabo nti ya kazo wa mapanda. Vanu, yenge mruhe bija Turki, rijuwamba alhamdulillah. Tsohiba milioni kume, urengenzi mayabaki uonese mba alama. Shawe wera ngulo yao, harungudu warenga mapesa hena kipu ye nika emilio. Ehe urengerali nga, vanuze emilio ni kauze kipu, etinde juo tunge spori basa uhe, haukata yue lala. Ehe, ya urenga emilio ena kipuwa nika ilumi nyele zina la Turki ye tere ya futu ya moroni ya weusu ano pepo ikaunga warelo macho internasionali yabo oshao yetoliwe pulwa kujashinda ata relasyo wakaza banga zima la toli au gaba gaba la toli au gaba la uhanza la kuri kujashinda na we machita yu anungwe no watuwe komori Gwenu wapwe komori, wituwe nguo, kujashindwa miyane sirkali, kujashindwa miyane FIFA, hatere kawata hunikiwalo kujashindwa itzami ya huimologe. Abujo kakutine kompetansi ya ujere, kutina wanena mreti to ujere, nke tuanza kesto ya diplomu, doka na baraka. Inunga hanzo marifa na esperiansi na ujulwa. Ye komori wa hiruru mhawila zamba, harumwe sipori. Zengo tindo kango niko mkipu mapesa. Waduhanza. Waduhanza. Wajewa uvoti. Bari ukawa muda. Roha be manoto kiru roha. Abo hibi. Sheka kujeba ujoroha. Urufanye kampani uvotewa. Shema na waharo roha nelegiri. Abo hibi. Udhulumu. Eka kuja dhulumu. Panurumanu wa Komori. Federasyo ntio hanyu. Nti maratha yamru. Kutolane zikayo maksusu. Shawa wawe hanto mahakama wawariju wawo. Wawo wakarumwe federaso watolwa. Wakarumwa ezikayo za mto wankosa watolwa. Wasaya wakama vice president watolwa. Wanukwa atoshihane mahakame wa mahakama. Ye wahifadhi ya atoshihana hifadhi. E wadima ya atoshihana dima. E waspori ya renge sipori. Wakana baraka. Shamti jemdenge haki ya dhuluma, mnika mru dhulumu, ya tonde mru shere, anono karna ukubali mru lona zina, liminyo na serujua wezo ya renda. Manama ubaidi na alimkuba, na mrenge, bari kwanza na uwebro, mjonji. Mjore jete na shamti kazani, nendeze mbali, wala wakumori wati shangayu, kaba nuleo, wanuanji harma spori, naamu, wakani nde, ndele toifa, ndele toifa, nde beramu, wanuini kartuda hili ya mru fulani, chende beramu ya hatu. Huzone sana roho bwana muri jimla kwa madaransi wanu de mada husu o federation mpira wa mdu hoba hanika yao ndo yahunda ya remambantini na rjo kwa tarehe ya 6 ya mwezi ulunu wa September ya Komori ngejo kumbara na ndaine Togo harma Coupe du Monde ikaya wao ngejo kwa rewa harma ya Qatar faza eliminatoire za Coupe du Monde ngejo kwa rewa Qatar machika yao ngelidwa hakuna kwa Komori rjo kwa machi inu Ihana ale retour ikamshindwa abubari atinzima na modo zani rijo ya ukana isala kante makati ya muso yanu hali hakika isiho bonzi ipola dia izokodi wana wa Komori kaya oda febera mwini wa johuja sha kwa tine furaha ile kaya oe kawa ja wo uhis e furaha kaya oyo kana wana wa Komori cha waja unde ngocho bashinu hakana ijuma inu wa jau bana Elhad Himidi ya lawa harmonu Johan Sambu Ikaya wende manager wa ekipu national Mujuru wa Sullivan Shalazi na waja wa shukuri Mwanama ikamu Mwanza Benamir Sandi ikaya o
harumishia hakuhakuhaku hasaidia hakuhakuhaku ya federasyo ya mpira wa mdu ya spori ya Komori rijuwao mungu nimesha mtuwa ya haukanesha mtuwa tika hahibi ya wadhulumu sha na zila watu hamba hatuwa nyesa hawa ukana haihisi ya ukana ya jirma ya kane federasyo ipuha haukana keti sawa ni makati Turkiya kayabu benayari misa dika yao jana jana tiwono interview ya kawira Canal Plus usuwe spor ya usuwe kipi nasional ya Komori mruwa hisi ya ukana wana wa Komori wana hamu ya hensa uke machia mwiso waranda una Senegal unane Cameroon afwani washindwa washindwa Cameroon mruwa hisi ya hamu wakaniyo imakali mabena mirisandi ya tekelezo vestieri ya kawoneza ukana ritidekulajihe wano ritipweze mfu wano bainde namna na rijihudu umurende imakali mwana wa Komori mwana mabdava waka wiatekeleza yao rahao jina rime macha ukana wanunde beramu yeko Komori kita kaujulihana yeko Komori kaujulihana hakudeta leonga ranzori badiri yeko Komori ha picha na nume na spor na ruwanide beramu ya hatu wawane kwa kwa tazola wangu wawaza longa ufaransa chawahisi ya ukana inde beramu ya hao waje wa sibushensi ya hao leo kena ukiri waje waandua puwa misuru nigo waje waje wa rege kipu nasionali waifanya hama inu shirikala shirikala manyahuli hena mdu ya lorenga ipumba na ipumba karamboti jao na zisi hama lewa zone sayabu karna ukavanu ridaze mzi wa hatu mtukufu remite ya mwana Turki Salim heze juhudi za ya fanyensi yu ekensi ketu mkaza mdai ketu mtuku za kawika uladhimu ya hansi wa sawa na wano wa rogo huru wa hansi inu mtuka uladhimu ya ke plasi mzima haukana inamna jirma ya inika Federasyon mpira mdu hakika kete kawabidu wa Komori wake maungwana kekartu mtukuza shawaru na wakerazi wakerazi mruhamando hii watimteze shiheri watimposheo haukana wanungwa hisio ya vidi hili yo harimuwa Federasyon mpira mdu na sisi miti Johabili mzi wa hatu beke fikira nuka tiniyo beke nga mjue ya ukana kaida Johanta ya rije chani Johabili hena mna ekipu ya mpira wa mdu ya somonsi ya rije ya rije ya ukana ya Komori ndiyo na bezo ya hae wa Komori mwona utajifuwa hao yenda ule mtiwe ni masulaha ya mundu bari kataka humusu tene ni jana kajakanda ni jana wangu inde hensi inde beramu inuti siyasa inuti siyasa wanuna kerali watafautishe siyasa mbali umpira wa mundu mbali Turki Salim ngena marunda ikaya waka ujana hensi na hizo nizu wa Komori ranzao wanubake mungu remu mahashi wibano mtijuwano sheko wa Komori ujuhu tasunga unomu enji mbabu unonungu wa mwema wanungu wa libu wawu mbabu mwonoazi sikatuluka na bezo ya mdu singara nzao yeti badidi hekatina mduka hanyishima haminja hanyishima hamishashi ujuhu uja ya rengeze izo nizu unajoka utajifu nawe mbabu ngewe mbana mdu ili jimla yende mada anansi wangu usikuwa leo unu reheze hajiku rilongwe hajiku harume Facebook FM rilaani wambika yao wateza ushe ili mzeo hatu Turki Salim na siri pare Naija na ulole federasyo, wana sedali Uthman, ya ukana reje ningoni. Reje ningoni harama mwendo mwika ndo alonu uo. Nano wanuka ndo wa mzingiza. Kaya wangu wa msaribia wa mtu harama zefikira mbizinu. Ya ukana, wala na shetwani, wa reje ningoni. Ba, ika wando fana mzaha. Wasiseki puna suwe. Na rando wa mwesi ya wanu, wa Komori. Itarahinga juwa hukumu maudu. Maudu mguja rohanziani yao. Ya mwure mdukoku ya regensida ya mtamba za shahitua. Hawa ya ukana huzole sandro, ramwade, ramjufumo, ramwenzankili, ramlimaji, ramlozi, ramanamishe, ramu, ramtiti. Hena mru, usiku yotela katira oo, kabati mduka ya ulisa. Kabati mwagari, kabati mahanu. Hata wama, kabati mahanika ya oo, mwaka mkomori, ya ulisa skuu. Harima ze juma, harima wa mashuhuda, harima ya ukana. Inde manogo nzima, bakisho wa Komori, ika ya oo, ika ija, yota ruwa wa Komori. Maromba mlezingu mtukufu. Ike, izo nambao vanu ziwaswili, wala sikata kati wangu, nipi mbusheo, hapuka yoti malezi hatu, kata kati wangu ride mru, chari kati wangu remetobi ya mbi, zirisao harima ya federasyo inu, ika yao, zanungo zijiri wa harima federasyo makati ya miso yanu, wana seda Luthuman, wako mori maudu, wajo hukumu, imana leo, hena mahanu wawira, uishia wawo wangu wa rehemu wa Turki Salimu, heze jema yafanya, lumjibali yonu hae, ha, lumjuli hani yonu hae, de mafuna ya kubali ya harma ya federasyon pira wa mdu leo kemachi ya Togo kena kaurewa harma stadia maluzini hawa ya ukane terenu kajamologewa
Changendo kandare wa mosta demoron stadika yao na mwenda mchana maoni. Etoli puha. Wekaanti kutusubuti wanyongo handwa ngale machi kawe mhara. Eba mba bide ya bakirwanu. Kena kauda ngo handrema. Yo wanu wakwa ngale mapichala jani. Ya jani. Wawone salakanti wara mpira. Wajoko rudu wangale mapichala na kabati toli. Yuyo ali hakikata nga nzomdo wadwangu ukawe hende sano. Hata minga mduwanya wakana mtuwami likuwa na wakomori. Walobo onze kawa jamanu. Wajamanu mana mabdaba. Na mzambamanu. Kawa jamanu wanjo stadia moroni. Wajuse maatu waune toli hila. Mtuwa mini kama wana mkumoro jukumalare machili. Mtuwa mini. Wanuwana kumore. Wara harma kipu nkuuza obo nze. Kwa namu ujama chamani yo. Yudoka ubiti wa harma ze televizyo za dunia. Ze Canal Plus. Ze Bili Sport. Mdoka uza ujama anu. Na munga sina terentosha. Na terentosha. Ya tsamilu haruma. Haruma. Pasasyo. Investiture. Ha? Ya tsubi di shalewe ya bibi ritukuze entiri rumi yetere. Narigo rararuma toli tona. Haruma tere tona toli. Ali mkubwa, kanga wana zoezi. Marhaba menji bwana mudiru jimla wa Facebook FM na La Baraka FM. Marhaba menji Ubedillah Mshangama. Marhaba menji warudunga wa makatianu. Leswala la federasyo minga mfikiru kaya. Leswala linu hakika ngebidohe ni mkomori li mtehamu. Au kaya wanuze tabu ziundrao ya federasyo leo unupulivusheo. Au kaya ngarfikirio kaya rais Salim Turki hakabamu. Hakaneze nje mazahe ya kaufanya cha hakaneze mbi. Sha Salim Turki mruha kawuwa na imaji ya hespor. Ya banonsi juu harumu mpira wa mdu. Ika upepe ya harumu dunia. Marengo emenji hakawu ya wakili. Rekanga bare wao tiraje soro ya heku dimondi. Salim Turki ya heda. Yotu kuzensi ya hatu. Rekanga bo kompetisyon. Walarati diwazi wakabda lahu vungu wakabla teri hajamamu. Wala hata wakati Turkiya kaya le kupa la dhahabu la he dunia inuraba wakubu jimondi libiri banu tijuu hatu rilidhuru izo juhudi pia za Turki Salim ekanto sheleana ayu wanuga joni rekebesha wajao Michel Platini hawa Suleiman abosedu wakati wa Turki wamazoma na waspori wa huu waka ubira banu yoyo ikawufanya hindi heza ilaka ya relasyon yaka na Turki Salim. Na wata wengine mastajabu. Ate governor mzamani mumalali saidi kajashilo jana eva na wumko mori. Helilu. Ngolewa heze relasyone za ila kanjema Turki Salim ya kanizo. Sha ya daula ya hatu. Ihansi ukaya. Ekambunge na dhamana. Ekangu roho lazima ya pulasheo. Sirka uzamba. Uka Turki Salim hapulasheo leo. Shama udu. Gabo mrajina ujoja hapulasheo. Izode za hundra sedali sedafumani. Evanu sedali wewe ukaya. Ukarume federasyon. Wakati Turki Salim ya kaya prezida. Ukaya haruma ye federasyon ya huwa nruwashe. Kamto shele ya nai. Yedi ya karaisi. Ukawona zemkulio. Salim Turki ya kauzifanyo. Leo zabari watu jawakauha. Kiongwa nzorende Salim Turki mba nidhalilifu. Na vanu mimi nsuele watena. Vanu uvumba toto. Evanu tota. Ha? Tota kamanga le stad bomer baba la mniki wa gestion ya stad bomer mafanya ya ma... union club ya union club ya ani de union ya do pamoja wa club za Moroni ya tolipu hangio na mezimi njia wa irengwa na Kenneth ya mfanya ndongo hindi ni mazomana mama zomini shotera kamkaradhi bwana tota hotsodo hukumu federasu mangalia za mpasani ya tera maudu joko jaira wa mpira ya tolia puha. Mahansi, baba nupuli vushe otimema. Juzitsi wano artikli tena. Heni zama na ule federasyon mtongo tuhumla na mjarada. Sisi ngaritza hao. Ye mahakama. Hao ye federasyon. Wanu wadoka ujane federasyon. Wadoka ujewarenge federasyon. Paske sedali sedafumani. Karadhi. Ukaya banu heni mru. Ahano wakati wahi wa uruma. Leo rijuwa utajia. Mze wahatu. Turki Salim. Ya rejei harumaze zamanu. Na singar joka katina hata haja ya federasyon yu. Shahena mna mpira wa sansini. Mpira wa mdu. Rika uona ze stadi zika ufanyiwa. Zika utilua giriaji. Na mna mbiye stadi unumaha ya tulua giriaji. Hariba rengwa mapesa zini kwa klubu. Badi hata Turki Salimu. Eke championange handi sao. Yeto wa paraha wa remete maio na perza godas. Yabu ima stanja bia lewa nuhindi. Lafumimi leo minsuye leo. Minsuye lewa. Haukaya hakika imajia hisi lakanti. Wala watu tuwalona hamu bobeidi.
watutoa watu ngojuo kangabo maore hata waya sikaru mekipi ya Faransa no ya rekomori ili ya tukuze dola ya komori hawa ya kaya juo kama orele ya komori alafuli wa madhama na mdole ya federation njumdote za shihero mpira wa mdu mbuka tumelewani hata mbuka tumelewani ya wangesi ngariparao hajiku salim turki ngarijoka kutuhanza za dhama na zimu changa mfikiru katsi haliba mga wajore wa voti za federation ya kamtuji Trump na mkerathi mze wa hatu salim turki urejei ba wanuwa uhutajiao sela kampio mfumo wako kampira wawo na moroni hoka hamaba la usikuwaidi hee ni mba imbria veri yohulo kwa federasu hoka hamagaba mashuhuli hidaraji yesuifa yole hoka iti yesuifa yole hoka iti ebonge mimi ye nasoha ya hangu nzima na mkera dhini wanu manzo mkorije federasu kama ngale za hanyu, neze klubi za hanyu. Paske wano ajali, fombo ni klub, ibidi ya wakilienti, warengwa Volcan Club. Yoli yaka uja isababishe problemu yu. Sedala Thumani ha suspande komiso detiki, wae komiso detiki, wajawa suspande, Sedala Thumani. Ebo nge, na mkeravi, mhozwane nsimu. Ebo nsimu nukaba na mva, wamba uomwema. Bato mpira wangu watu unjia wale mimi sina zohamba sishindiha uliho de zero vozi mimi nja shindiha ribao bai dina ribaye baba ni nusu jera kuhanza mimi ngamparoze ekipu za Mali na Nzuani na Ngazija neze ligi ni madhama na hayo wakubali au ka Turki wakanojelea rengoja warejeziwa na bege Turki kati nafikira ujo amrishwane daula amrishwane maranya. Hoji maheze ekipu ya kubali ya jea hui ya spor ya hui ya salakanti ya parilebe ya la Amir Ben Abdu ha? Ya wapare waje warenge ye nkipo hao. Amir Saad. Ya wapare wabawa amiri ukeravi. Ukeravi mana banu yekipu ngejo ure majapizo banu kipo jo humaradi yekaye kipu yumaradi ni Turki ijayo humaradi ni Ben Amir ha yo hatwani banu kipo jo humaradi banu ekipa salakanti yumaradi ngaradza urendera tsaheri swamihilwa yabo imbaba kabu ya jayalola mzadze yende sawe kipasala kanti narambewo imbaba uti mwafaka nlo daho mruku bali kwa kujaru masa ya hojabo kujaru manyora hojabo utoja usuku wakambenye na miruwa maji na miguguma yabo jasambi yonde mane ekipu ya mzwende zayo na inti kipu ya mru inti Volka shabende ekipu nasionali inti mbe mna umenaji na mna dimili tota ya hulo juweri, nde ekipu nasionali. Yode mana riparao ze ekipu, no vzima heze ekipu. Neze ligi. Wakera viha haraka. Wangalele su alalinu, warejeze mze woyi, ya rejeze suwaya, nehubakano wakomori itenzali. Woyi mnu wakwa tenkipu mono. Rishindo ustaarabu yobarua yotuanziha. Juzira dhulumi wa ni Kameruni. Rato waze mali za hatu, yede ulato we malahe. Hateba ruwa yotu anziha watu shinda ufanya portokoli. Hata wenda wakansi wa usisewe ida mwile raisi woi. Hata kutura mbulu wa kutujuli hami. Ema pesa tu ya atawa, raparwa naibu, raba zizo wa kitoto. Ya mkenato kiribari wende ulo ne diplomu kenta wangamize wa ujimahenti, uminyemba ambia nsindi makahunu masiwani, urejezeze tere ingoni, urejeze maslaha hema juwele. Wanate akademi ya kaupanga watoto wala. Ika waloneze kipu za DNA, D2, na D3, waundo watoto wapangi wa akademi. Aba ngodoishia. Tomu hama nani minyiha umrulo na federasyo. Mpira wa mdu, wakaya raisi wa mpira wa mdu wanashe, rarema 17-0, kumena manane. Urejez, kumena mfukare.
how totalize ma BP ya wanawasha wa remo mseti mungo miramu. Ya kimu mungo miramu zema chiwahara. Zema chiwahara. Ha? Ya huu kweli. Woko uemru waka ya raisi wahao. Uto hafili hana mapesa ilwa nyisa ilujo rengankarwa. Hala fujo habila anruwezi. Urenge mwana mshuwa haho. Ulo wena ye yavo. Wamba Mariata. Wenende wafunde wanru wa mtende shere. Arumazerezo. Ye hufanya raporo endresa Mariata ya hiba. Ye hufanya raporo endri nuka Turku hebi. Hauka hena hiba. Ayi Turki ya hiba. Utueba wenae. Hauka wende waka mwabili mwa yavo. Waka humshangiria. Wende mnapuchari wa Turki wakavala. Yeba nwabaza bari na wasansonewa. Weshi yaba hate manruwa kokono wa baba waju. He maskini Turki. He maskini Turki. Badibanuwa yi kajako faranruwa manze. Kajako ni kanruma pesa manze. Kajako lengo mijini ye renga korte jambe na mnanze. Vanu mru janza. Chaba mkatuanziwa. Zenrungo wizone za mpuse wa komuramwe shele yao. Wanwema na Seli Hassan Seli Hashim. Ya juhale wo. Na abokaye ntingi ya sulinda. Wanruwe shele yo waze wa zamani. Iwasulibu mjumbi. Iwasulibu mjumbi. Afanwe shele ya wanriha wa zama. Yode na mnanti. Wanwaru mpira wa mdu. Inde ero nzima riloni yo. Indo dolar, indo diama, indo almas. Karadhi bende mbanrungo nzima. Karna ukiresha rafa. Hena mrulo na zina. La henti inu. Yarumishi henti inu. Watu otendwa shere. Halafo waliro. Watu orendwa mitume. Na huo wakawono wakaya. La. Side na mnai. Side na mnai. Na ukiri Mustafa Sedi Shehi ya rendu enrushto hinu. Kampanya rendu enrushto hinu. General Salimu rendu enrushto hinu. Ha? Abdala Halifa rendu enrushto hinu. Mzee Sedi Hasani. Helebe ya yayo pia. Warendentinu hinu. Hata sijuye. Watu todhukurulwa, shakufuru na dola usu na utondola shere, hawana wa mahamengo mime na mime, hariwaru wa diplom kaundunti, kaundunti, ya undawo nti yankili na riwono yankili ya Turki, yene helishef deta majorajo kayabo, uomru wa kijeishi, ya tobe uha mseto, ha? Wizi wa dhahiri, ha? Ya wuna rishie, chef de tamajwa wakonde ulo vice president, rimwishe ye zaba ni ma vice president mzone mumali, riweshe wezaboka Turki hebi, shanda wolo nezedo amana, wakubali woka utoolwa, bada utoolwa, huelo fanya apela arumwe mahakama, nrongwe kawoyo kejaparu okiruke lafer penali, baro wakane mahakama wakanezedo amana waroha, wanzo warejei, alafuaje wopuse, Ikele wongo rendu wakomori malaba ukawende mustaarabu. Mutuanzo keti hegozi shamvu. Hata we mikonti ya utowa. Ngarika zoham. Kartina zinji zohamba. Lukanga rehabilora mforu. Meda ula komor. Wakubali warejeze Turki Salim. Houdi maheze nkipunzo lini. Awe chia halimashawiri. Kapatiza halimashawiri. Na je warenge wanuaka halimashawiri. Karta tonazali. Kajenda ya renga mwanjiyo trezori. Ha, ya mbeho trezori wamru ya renga treti. Emana resa za lato konfio wanalo trezori ndri. Na wano wezi. Wabe yao. We renga. Hata we tramro. Mahamba ha. Na nenende na renge mrulo mbenge na kasero. Itwa ninje ni mwehezi. Bemba uwa hilo tarankili. Ngujoru mesperiasi. Ha. Fatuze lindo vanu woshe meza mihono na mbadana kodo. Doke federation gendo zayo. La vimari hubire wenyeo, ye mwenyeo, ya tsonga yare mwajapizo ye nkipu, ya jeju sabale kipu ya, sha na mumparoni. Hawinji. Rendende la renge ekochi. Manager, general. Kao, woyinde wa hesalakanti mnyumeni. Gariparawa wa komor, wanwende wa mrabe. Hawinji. Etu joshinda yenda hahaya na tuenda ntambu. Etu joshinda yenda ntambu na tuanziha muna testo. Na toshukuria. Haukawa iti mru ya rengwa parazara. Ui mru ya soma. Ulona nkili. Maone seve. Ha? Rilosu irukaya ngu joshinda ya rengwa wanowa nanya. Wakaza rongo wananya waje.
wajaje wa mumbise, waje wafanye zinji, rahame Zakaya, iliye suraya, hakawo itindeki na waranganya, walawo itimru ya rengwa parazaru, imana ya soma, ulo nesperiansi, ulo nojuzi, wanuna wende wa mrenge, machia mando inu, ya jena uzade, ye komor, yundi hokata awa, jayo mbisi wa ni Turki, yundi hokata Turkare, jayize dhu wa manazahazo, mamjuri samihi, bariko hanze na mruanzwa tendwa shere, hamamze seli hasani juzi wa rajuha, hena mrulo nazi na rumeti inu, ye hansi tarehi, wanzwe tarehi za misiwa, ni wanruato ujua tarehindri ni, singa rjoju sezi itua, karna ukubale madzina yanu ya ruarilwa, ya pulwa sheo, wakati kaunga rujua wezo wanruanu wafanya, wehansi za picha wa Komor. Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala, wa barakatuh. Mtilawe, arumaye malahwa hanyu, na harumu rangalia kanga sinepili maksus, rujo humnikani ni wa Komor, ikawo, mtilemewe, mjemdungera. Et qui m'a dit, l'ami des artistes.